Katika siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, theme au maudhui ni dhidi ya wanawake na watoto. Wakati tunaadhimisha siku hizi za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, hatuwezi kuwaacha kundi la wanaume pia, kwa sababu kwenye jamii zetu wapo wanaume ambao wanafanyiwa ukatili, si ndivyo jamani? Au nyinyi hamsikii huko kwenye jamii? Si mnasikia? Sasa kwa upande wa sheria tulijaribu kuangalia, tunavyosema ukatili wa kijinsia upoje. Kisheria ukatili wa kijinsia umegawanyika katika aina mbalimbali za makosa ambayo yanafanyika, na makosa hayo yanaweza yakawa ni ya kijinai au yanaweza yakawa ni makosa ya kijamii tu. Sawa? Tumeambiwa hapa ukatili wa kijinsia upo wa aina mbalimbali. Kuna wa madhara yale ambayo ni ya ukatili yanaweza yakasababisha madhara ya kingono, madhara ambayo ni ya kimwili, madhara ya kiakili, wanasema kisaikolojia. Si ndio eh? Au madhara ambayo yanamnyima mtu haki fulani ambayo alitakiwa aipate. Sasa sheria zetu sisi zimegawanyika makundi mbalimbali ambayo yanalinda sasa yale matendo ambayo yanasababishwa na mtu fulani dhidi ya mwingine na kusababisha ukatili wa kijinsia ndani yake. Kwa sababu unaweza ukatenda kosa ukadhani ni lile kosa tu, lakini umesababisha ukatili mkubwa sana dhidi ya ule mtu wa kijinsia. Kwa mfano, kwenye jamii kama hii kuna swala la kuozesha watoto chini ya umri wa miaka 18. Na hapo hapo umemnyima haki ya kupata elimu. Na kingine, kwa sababu ni mtoto umemnyima haki ya kucheza kama mtoto, kwa sababu watoto wana mambo yao mengi tu. Inaweza ikawa ni kucheza au hali ya kuwa kama mtoto. Anataka kuenjoy ile hali ya kuwa mtoto mpaka atakapofika umri wa kuwa mtu mzima. Sasa hicho ni kitendo ambacho unakuwa umemsababishia madhara ya kisaikolojia, kwa sababu anavyokuwa anajiona yeye sio kama, hajakuwa kama watoto wenzake ambavyo wamekuwa kwenye jamii. Lengo kubwa la kuadhimisha siku hii 16 imeeleza kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema hivi: kila uhai una thamani yake, tokomeza mauaji dhidi ya mwanamke na mtoto. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kuongeza ushawishi, uelewa na kuunganisha nguvu ya pamoja ya uelewa ya kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia, nguvu za pamoja kati ya taasisi binafsi, taasisi za serikali pamoja na mtu binafsi. Na mlolongo mrefu kwamba mtu aanzie polisi, atoke pale hivi polisi aelekee tena hospitali, wakaanzisha vitu vinaitwa one stop center, ambapo mhanga akifika pale anapata, yani wale the whole panel nzima ile, afisa ustawi wa jamii, mtu wa hospitali, wanakuwepo pale ili waweze kumhudumia kwa wakati, ili mwisho wa siku ushahidi huo unavoletwa mahakamani uwe umepitia criteria zote. Kwa majina naitwa Noela Eliasinta Nama, mwanachuo wa chuo cha maendeleo ya jamii Monduli Arusha. Mahakama iendelee kutoa elimu ya kijinsia katika jamii zetu ili vitendo vya ukatili vipungue. Watoto wa kike tusiogope kutoa matatizo yetu ambayo tunafanyiwa na watu au mtu yoyote, kwa mfano kubakwa, kulazimishwa kufanya mapenzi ili uweze kupata majibu labda kwenye mtihani, au mwalimu anakuapproach alafu wewe unakataa, labda unaogopa kwenda kusema kutoa taarifa kwa sehemu husika. Kwa majina anaitwa Shalfat Elias James, ni rais wa serikali ya wanafunzi CDTI Monduli. Kwa chuo chetu tunajaribu kuhakikisha kuwa tunakomesha ukatili wa kijinsia ndani na hata nje ya chuo kwa jamii zinazotuzunguka. Moja ya mikakati tulionayo ndani ya chuo, tuna utaratibu wa dawati la jinsia
ambalo linahusika na mambo yote ya kijinsia. Mtu anapofanyiwa kitu ambacho anaona ni tofauti na yeye ama kinaweza kumpelekea kumkwaza, anaweza kuripoti na kuweza kupata msaada zaidi. Lakini mbali na yote, tuna takukulu ndani ya chuo ambayo pia na yenyewe inahusika na mambo ya rushwa. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea kupotea kwa haki za mambo ya kijinsia ni mambo ya rushwa. Kuwepo kwa takukulu kunatusaidia pia kupambana na masuala ya ukatili. Mtu anapohisi amefanyiwa kitu chochote ama ametakwa huenda ni rushwa ya ngono, anaweza akaripoti ili aweze kupata msaada zaidi na hatua za kisheria zichukuliwe.